another talent empire show that features music, dances, short films, and narratives, all done by young, talented children. Today, I will be your host, Snyder. Talent Empire is an organization that nurtures children's talents. Today, we have a lot lined up for you. To start us off is a music video, Mimi ni Mkenya, done by children as they express the love they have for their country. I hope you enjoy. That was Mimi ni Mkenya. Coming up next is a short film, Sango. It's all about a young bully. I hope you enjoy this one too. Sandra, hii bag itakusumbua sana. Wacha iweke kwa mgongo.
ndio isikusumbue na usichoke. Ni sawa? Eh. Ah, good. Twendeni. Tafikisha hapa, nimepigia Jeff wa motorbike simu, amesema atawapata kwa barabara, sawa? Sawa. Mwenda salama, sawa, bye. Bye. Tom, kwani unaangalaje huyo mtoto? Kwani anaenda wapi saa hizi? Amebeba mkate. Inaonekana ametoka kwa duka. Ni mtoto wa nani na anatoka kwa boma gani? Hii inakuhusu nini? Anakaa mjinga. Simekataza mara mingi kusumbua mtoto wenyewe. Sasa hataka. Si ni mtoto. Kwanza mdogo wako. Mimi sikukambia kazaliwe kadogo. Kwani ndio lizaliwe kwa mkubwa? Wacha kunisumbua. Mama hapo. Kwani nani unataka nini kwa hii barabara? Wachana na mtoto aende zake. Kwani hii barabara ni yako? Wacha kunisumbua. Sasa ni nini umefanya? Wacha kuniangalia hivyo. Ndiyo huyo Jeff. Thank you.
Tom, simekanya mara mingi usipiga tuto enyewe. Si mtoto wangu. Tambia mamu. Sando kaseme hata sahi. Siju kwa nini izelio na ndugu kama wewe. Surudi kwa tumbo. Mungu anakuona. Wacha kunipo. Siku moja utalipia haya. Haya amepita na wacha kunikumbusha. Siwezi sahau. Wewe ni mtoto wacha na haya amepita. Siku moja. Siku moja utajuta. Umekasirika. Kwa nini unaachwa nyuma? Mbona ja? Ama mimi wako safari. Karibu nyumbani. Asante sana. Umefika That was Sango for you. Watch what happens to Tom in the next episodes. Meanwhile, we have another music video, Mtoto Afrika, telling us more on the miseries and problems that some African children face. Be with us. Mtoto Afrika. Mtoto Afrika.
mtoto wa Afrika. Unfortunately, this marks the end of today's show. Till next time, bye bye.